Sasa baadhi ya ndugu zetu huweka ile picha ya profile pale Masjid al-Aqsa kuonesha kwamba yeye yuko katika support ya Masjid al-Aqsa. Sasa lakini ukiangalia ule msikiti pale sio Masjid al-Aqsa. Ile ni ile nyumba ya Mayahudi ya ibada yao. Inaitwa kwa lugha ya Kiingereza Dome of the Rock. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa Qubbatu as-Sakhra. Qubbatu as-Sakhra, Dome of the Rock. Imekaa kama Masjid al-Aqsa kabisa, zimefanana kama ndugu. Rangi ndio tofauti.